Sub record. Oh my yo! Itambo lengwa jisafu. Yeah. Masuka on the mix. Kimpa na guita negini hilero. Wana walu. Ite chene. Itambo lengwa jisafu. Na gole getam. Tare go sehem yabanya la lilelo. Madensa kango nyau nyau. This is him when I'm a top of key. What am I here when I want to show? Think I have a one can I go on it? Oh, you will like it. We will language and give it to Tina Masalahato. Yoga cigarette with Chenner. Ah, Nagoy Kanya, Jagat, the Greek Gatatu. Will you get Kalanya Tale? I'm on the commando, someone a crango. We can get Chenny Danze Poo. Another Kelesha, we came Banyanda. They want a Galugonia Gatale Lulu Mandelewe, Manalahe, Sukuna Hen and a Governor Hoyandone, Manalahe. We're gonna go to Benzandu to Manalahe. Nazunya Gaho, Nazunya Yau. No Taribula Wanawando. What do you want? Ogona hone kanyala lulu umuri manira nyandone ya eyo yilo negeje wana mpemba sage nyono muneo sande sana olo sange jagine hesi mana holo ogona go bone nyandone tamanjero wana roja mwite babu kaja mana wana rosho yani babu kaja yani keke we so babu lulu lelo ehe. Idebele ajenge mwana mwalo Tepela mkocho Tingega muwanja na kuwane Zogo vyo laka keteko dote ni sala Yo lile huichene Kampuni la nyau nyau Naga wanaga mdenderwa Manambalo Nandong kilo na mongo Zogo na mwole nema nema lolo Oyo nesashi Aliku tema pole pole. Yeah. Wapi uwanja wa mashine wana masunga. Wale wapi? Kuyomba bebele lona tuyomba kunene. Walaga wana geni. Yani geki walaga. Yani geki walaga. Wana geni. Imwana lia matimba matale geti. Yeah, hey, kampuni la nyau nyau. Yanda lo somisha, zogo na kwana kwa nelo somisha lulu. Oyi la langeja wala luko, oba lola nabo, oba, obi takikilo, oba konyeza. Bebe nangu, misoka ya shila wana walu. Yanda wana matoboki, toto ya mama iyo. Oyo nem hato open no nagan kimbile hato dogo de gigilo jene ko lulu na bozu nage shire wana walu wana matoki pinula ga hato gigilo pinula kampuni la nyau nyau ne wana lulu imatole wana gaswa ile kunye manayo ya. What's up, Lambu? When I don't say food, what in my head? When I pita, na tawasana. It take a yambo, when I got swa. So go yanton and I go on and I'm more pinula. Pinula! No, you got sun and then you yaw. Yeah! Embellaza when I'm eleven. Go on and come on the home. Pino, Pino, Pino. Come on. Pino, Pino, Pino. Open.
penu la lolo mhoye. Eh, we pembeleza. Yeah. Katale gamba. Wana la he. Agatale gamba lolo. Omjiswahili mbagine heho. Temaho. Eh, nesula tata chila ise shivanya unyawu. Yeah. Kampuni la nya unyawu. Zoki bayanda muwanja. Tomayo. Aha. Several times. Now you're like a shimino. Serious. One name, a pole pole. Wengine wanasema kwamba eti sebro afai. Lakini tunawachukulia poa. Abongoya kwa binagonya unyau. Salamu zenu ziwafikie. Na wamle haya kuingela kwa kampuni la nyau nyau. Salamu zenu ziwafikie. Karibuni sana. Uli wazi unyango. Na asami la kuishabiki. Usafikense wanankamba. Utito haya nangu ivanya ndone. Wana wana komisha. Tule pamoja sana. Oni sambambuli. Ya magoro ane. Ali tano geki safigensa wana kamba. Yeah. Oma miyogine. Wana jeshi. Olo funga. Wana komisha. Baby wana jeshi. Lo funga wana komisha. Kogu mwampeja lala. Yeah. Suma honyanda mugondo. Pamoja sana wana wana kea Nunkulu yo Uyombo nyanda bukondo Wana wana lo changanya Nuru na kwama gaga niweze shaga Yulu mbenya unyau Mola wana lo garila Digwa genkulone Yabanya la disele Nabasa mikie chene balimomoyi. Yeah. One nja kule wana lo garila Nolomba sana. Ehe. Ose seja. Nankumbuka no DJ Kata. You are on the mix with the mix master DJ Kata. Naigurusi. Asante sana. Yabanya lari sele. Nabange bange dumho bashabiki. Nyau nyau. Impande kolo bagalong malo. Mwitanege mayunga shija. Mnabu sangu. Nuewe mandaru. Mwana shija gali agi. Mwande keja. Uzunya. Na kile gete mwa makumbi. Kabola inyo. Ihamendele. Sagali anzo nerwa. Niliyavu gengelulu. Wana shogolo mwene. Maria mwakulagu yeneo. Pamoja nyo pembe la ngombe. Nebo tino wongo ko. Wana kulagu abene. Nuri hama pire wogika hoi. Ahandele. Nurumba sana nyau nyau. Hey! Kwagu male wana shoma. Nemane maganya ndana kuwane. Nyalarione. Uyon shabiki one hange. Aguliati mwana malando. Asante sana mwana malando. Egele kage ngome ya wanya unyau. Yeah. Wapi Masuka on the mix. Tough sana. Tambe mwana isembelo. Tumuone o mawazo. Mana ugani tonge la gaji soka maushauri. Yeah. Ipande genu anko zedoni. Masanja zeke shimane. Asenta madushi. Mzee wa WhatsApp. Ujafweli. Unavojua blaza. Hey. Mwana yisibilo. Niku pandige sambe. Kampuni anyau nyau.